Sasa niita watatu ukaja waine. Jamani mfanyie nini huyu? Sikiliza sasa mnaingiza mbona wangu simama paondoka wapi? Sijamaliza unaondoka. Kama kuna zawadi yako utakumbe ikosa, eh? Simama pale kidogo, hebu rudi kwa nyuma, eh? Heshimu sheria, eh? Pale, pale. Hoyo, pale, pale. Hapo. Sasa wewe rudi pale kwenye nafasi ya pili uwe wa kwanza. Ukisikia nimeita nafasi ya pili utakuwa wa kwanza, sawa? Good. Rudi chini nimalizane na watatu. Huyu mwingine amebaki Joe. Joe hapa. Good sana. Bwana kwanza kidogo mpigie makofi dada yangu kwanza. Amefanya vizuri, amefanya vizuri. Hebu shikilia, shikilia. Hivi nyie hapa kuna madada zangu wengi, kuna mama wengi, kuna bibi zangu wengi. Lakini hamwezi mkampigia makofi dada yenu huyu hapa? Yeah, baby. Yani hata kumpigia kura wa kwanza mtaki huyu hapa wa kwanza, baby. Okay, twende DJ leta maneno. DJ Mario, mshindi wetu ndani ya hawa watatu. Hebu simama hapa kidogo, simama. Ulisema unaitwa nani? Dogo B. Dogo Janja. Good. Dogo B, Dogo Janja. Majina mengi lakini sawa tu. Wa kwanza au? Nataka kusikia ndio kama ni wa kwanza na kama ni wa kumi, wa pili sema hapana. Wa mbele kama ni wa mbele. Wa mbele ego. Ya sawa sawa, dogo janja. Tulia kidogo, tulia baba, tulia usondoke. Au sio? Njoo, njoo, tutamalizia dada yangu maana wewe. Hey, leta maneno hapa. Godi. Wa kwanza. Wa kwanza. Jamani mwangalie vizuri, mimi sitaki hapa kumpendelea mtu. Sawa, eh? Godi sana, rudia pale. Kwa hiyo huyu sio wa kwanza. Wanasema wa kwanza sema, tandisha mikono tuone. Hebu hesabu, hesabu na baraka. Shikilia hapo hapo. Dada yangu njoo hapa. Hao wote wamejitahidi, ngoja kidogo tumalizie. Sister, simama hapa bwana. Wewe vipi? Utaendelea kuwa na aibu mpaka lini? Ha? Wacha maneno, tandisha mkono kidogo. Wewe vipi? Huyu hapa sio yule. Mimi niko huko. Okay, wa kwanza. Wanaosema wa pili wanyosha mikono. Ngoja, tufanye kwa utaratibu. Jamani tufanye kwa utaratibu, sio? Nikisema amepita amekuwa wa kwanza, nataka kusikia ndio. Tunakwenda na ndio kwanza. Tusikie ni ndio ngapi na baadaye tutauliza hapana, tusikie hapana ngapi. Sawa? Wanaosema ndio kwanza ndio. Gori dada yangu, relax pale, relax kidogo, eh? Relax, eh? Kidogo, kidogo, jo. Wanaosema ndio, twende ndio.
Kweli sana. Simama pale. Kijana, njoo tumalizie maneno maana huyu ili zoezi nimekimbiza sana. Ndio twende, ndio. Sasa nyie wote ni ndio ndio asijasikia hapana. Haya, wanaosema hapana twende hapana. Umepata hapana dogo baba? Relax pale, inaweza mkao wa kwanza baadaye. Wanaosema hapana twende. Haya, wacha turudie. Mimi nimechagua mshindi wetu huyu hapa. Wanaosema ndio twende. Tulia pale. Wanaosema mshindi wangu mimi nimechagua huyu hapa. Palisha mikono nyote. Jamani, mkisema ndio tunamaliza zoezi. Anayesema ndio mshindi wa kwanza anyosha mikono. Mikono. Anayokubali kwamba huyu ni wa kwanza. Yaani aliyemwamini kwa vitu vyake. Mmeona wamekuwa wengi sio? Tulia. Haya. Wanaosema wa kwanza anyosha mikono wote. Okay, kwa hiyo huyu sema wa kwanza. Okay, simama pale. Na huyu sio wa kwanza. Tulia hapo. Na huyu sio wa kwanza. Kwa hiyo huyu ndo wa kwanza sio? Huyu wa pili. Sasa mnanichanganya. Mnachanganya. Wanaosema wa pili waweke vidole viwili vitone. Huyu hapa. Wanaosema wa pili. Abagamba wa kamili, wa kamili. Bado zeni toki. Huyu. Abu akalo wa kamili. Abagamba wa kamili. Abu akalo wa mbele wa giruko. Okay. Kaushie. Abu akalo wa kamili, wa giruko tulabe. Okay, kile hasa. Abu akalo wa mbele wa giruko. Okay, jo. Basi tumepata mshindi wetu, simama hapa dada yangu. Haya, huyu ndo mshindi wetu wa kwanza, sio? Piga makofi na vigere vyote. Naomba baba. Asante sana. Garajoshi. Okay, good. Sasa wa kwanza atajipatia zawadi yake kama ilivyokuwa wa kwanza, na wa pili na wa tatu watapata zawadi yake kama kawaida, sio? Wa mbere aromagashimwe kiyo mwubwo ari wa mbere, wa kabiri aromagashimwe kiyo mwubwo ari wa kabiri. So come on, tubandanye. Okay, reka turabwa mbere ya rosiki. Okay, mshindi wa kwanza amejipatia 10,000, mpigie makofi. Ni umechume. Chana basi, chana. Waonesho wa bereke. Bereke kwa umikumi. Gode sana. Asante sana kijana, unaweza kutupisha, tumemaliza na wewe. Shuka chini kidogo, tumalize na wewe njoo. Njoo kaka yangu ndugu janja. Njoo na wewe, umemaliza wewe, unaweza kupita. Godi sana. Zana kwa tukipi time, wananikumbusha, mi naweza nikalala hapa, sina shida. Sio. Haya, nitaendea na zoezi mpaka tumalize. Haya. Oyo. Wa pili na wa tatu, huwa wanalingana siku zote. Yaani kama umekuwa wa pili na sawasawa na wa tatu, hiyo ni namba moja tu. Ila tu wanazidisha, yaani kidogo tu. Sasa wa pili na wa tatu, wamejipatia zawadi 1,500. Wapigie makofi. Sister, mmefanya vizuri, yangu mmefanya vizuri, mnaanza kukashuka. Tukaendelea na zoezi, madeso wangu, wacha tuwe na muziki. Tuendelee tusiendelee. Hapo hakuna upendeleo, sio? Jamani, hakuna upendeleo, sio? Tuendelee tusiendelee, jamani, mnanipa.